alikuwa anashangaa, Maryam, umepata wapi chakula? Saalaha yauman, kisha hadi wakati mmoja Nabii Zakaria akasema hapana. Katika lugha yetu ya kisasa, Nabii Zakaria akasema hapana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tulifika katika nukta ambayo kwamba Bibi Maryam alayha salam alikuwa anapelekwa msikitini na ili awe ni mwenye kutoa khidma kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema shekhe kwamba wa kalima, na kilma ambayo kwamba imetumika katika aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ambataha nabatan hasana, na akamkuza makuzo mema. Wa ambataha, yani na akamkuza Bibi Maryam makuzo mema. Sasa anasema wa kalima ambataha, yani na kilma hii ambataha, yani na akamkuza, ni ishara ya nini? Ila takamuli Maryam. Ya kwanza kabisa ni ishara ya kukamilika kwa Bibi Maryam alayha salam, akhlaqiyan, yani kukamilika kwake kitabia, wa ruhiyan, na kukamilika kwake kiroho. Kama annahu yatadhamman, kama vile pia kukuza huko inabeba nini? Nukta latifa, nukta ambayo kwamba ni lutuf ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiya anna amala Allah huwa al-imbat, ya kwamba kazi lutuf ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-imbat, ni kumkuza mtu na ni kumkuza mwanadamu. Wal-inma, al-inbat na al-inma ni maana sawa, ya kwamba kama anna budhura nabatat tantawi, kama vile asili ya mimea, tantawi ala istidadatin kamina, inategemea yani zile istidadat, yani istidadat ni hali ya kuwa tayari ambayo kwamba katika hizo mimea zipo. Tadhharu wa tanmu indama yataahadaha almuzari, wakati ambao kwamba yule mkuzaji anapokuwa ni mwenye kufuatilia mimea yake na kunyunyizia maji na vitu kama hivyo. Sasa athari yake inaonekana wapi? Huwa inaonekana wakati ambao kwamba mtu anapokuwa. Sasa hali hiyo kwa mkulima, anasema Sheikh, kadhalika tujad fil insan, hali hiyo ya kukuza na hali hiyo ya kudhihirika makuzo ya mimea inavyokuwa kutoka kwa mkulima, pia tujad fil insan, pia inapatikana kwa mwanadamu. Kulla anwa'i al-istidadati samia al-insaniya, yani kila aina mbalimbali ya mtu kuwa na istidadat, yani ile na utayari wa kuwa watatakamal bisura, na ile hali ya kuwa kwa mwanadamu kwa haraka, ikiwa atakuwa ni mwenye kufata njia nzuri. Lakini kwa sharti tu, vipi mwanadamu atakuwa ni mwenye kuwa katika njia nzuri? Vipi mwanadamu atakuwa ni mwenye kuwa katika hali nzuri au atakuwa haraka? Sharti ni kwamba awe ni mwenye kufata njia ya walezi al-ilahiyin, walezi ambao kwamba wanakuza mtu kiungu. Walimuzari'i bustani al-insani al-kabir, na wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kupanda na kupalilia bustani ya kibinadamu ambayo kwamba ni bustani kubwa, na mwishowe itapatikana hali ya mtu kuwa. Kwa hivyo hapa anataka kuamaanisha shekhi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba amemkuza Bibi Maryam na akawa na makuzo njema. Kisha aya inaendelea inasema, wakafalaha Zakaria, na akamlea Zakaria, yani Nabii Zakaria alayhi salam. Nabii Zakaria akawa ni mwenye kumchukua na kumkafili, yani
akamfanya Nabii Zakaria alayhi salam kuwa ndiye mlezi wa Bibi Maryam alayhi salam. Sasa hapa kuna nukta ambayo kwamba nataka tuongee kidogo tu, alafu tuendelee. Nukta ya kilugha kwamba wakafalaha Zakaria, na akamlea Nabii Zakaria, yani kumlea Bibi Maryam. Kafala sisi tunajua kwamba ni kitendo ambacho kwamba asili yake ni kitendo wanavyoita wanasarufi kwamba ni alfi'lu thulathi almazid, ni kitendo ambacho kwamba ni ina herufi tatu lakini imeongezewa moja ya herufi yake ya kiasili, imekuwa ni yenye kuongezewa kitu ambaye kwamba iko na maana ya alkafala. Na alkafala maana yake ni dhambu shay'in ila akhar, yani ni kuunganisha kitu kwenda kwa kitu kingine. Yani mfano kama vile Bibi Maryam alayhi salam alijaliwa kuwa ni mtoto wake, yani mlezi wake kuwa ni nani? Kuwa ni Nabii Zakaria alayhi salam, kiasi ambacho kwamba chochote alichokuwa anachotaka kitu moja kwa moja, mtu wa kwanza kabisa ambaye kwamba alikuwa anamsaidia na anakuwa ni mwenye kumhudumia ni Nabii Zakaria alayhi salam. Kwa hivyo maana anasema fi hadhi al-aya yaqulu al-Quran, katika Qur'ani tukufu inasema katika aya hii wakafala Zakaria, yani ikhtara Allah Zakaria, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Nabii Zakaria alayhi salam kay yatakafala Maryam, ili awe ni mwenye kumlea Bibi Maryam. Idh anna abaha, wakati ambapo kwamba baba yake ambaye kwamba tunamjua baba yake ni Imran, ndio maana hii sura ikaitwa Al Imran. Yote inahusiana na masala ya familia na wale ambao kwamba wanahusiana na Imran. Idh anna abaha, wakati ambao kwamba baba yake Maryam, Bibi Maryam alayha salam, ambaye kwamba baba yake nani? Imran, kad wadda alhayat, tayari alikuwa shawacha uhai, tayari alikuwa amefariki. Ilikuwa hawana haja watafute mlezi wakati ambao kwamba baba yake yuko, lakini wakati baba yake hayupo lazima angekuwa anahitajia mlezi. Kwa hivyo ndio maana anasema kad wadda alhayat, alikuwa tayari ashafariki Imran mwenyewe, kabla wiladatiha, yani kabla kuzaliwa Bibi Maryam alayha salam. Fajaat biha, basi mama yake akawa ni mwenye kuja ila Baitul Maqdis, yani kwa nyumba ambayo kwamba ni Baitul Maqdis, ambayo kwamba ni ile ambayo kwamba iko Palestina. Waqaddamaha liulama, na akawa ni mwenye kutoa kwa ajili ya maulama, akawa ni mwenye kuwapatia maulama ambao kwamba walikuwa katika ule msikiti, maulama wa Kiyahudi. Waqalat, na akasema Hanna, ndo mama yake Maryam, Hanna ndo mama yake Maryam, akasema hadhi albint, huyu binti, hadiya li Bait al-Maqdis, ni zawadi ya nyumba tukufu, yani ni zawadi ya nyumba hii, awe ni mwenye kufanya kazi katika nyumba hii. Falyataahada ahadukum, basi awe ni mwenye kumfanya, yani awe ni mwenye kumchukua mmoja wenu. Fakathara al-kalam baina ulama al-yahud, katika mapokezi anasema kwamba fakathara al-kalam, basi wakawa wanajadiliana ni nani ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumchukua huyo Maryam na kuketi naye. Fakathara al-kalam baina ulama al-yahud, maulama wa Kiyahudi wakakithirisha kilma baina yao, nani ambaye kwamba atakayemlea. Wakana kullu minhum, na kila mmoja wa hao maulama wa Kiyahudi, yuridu an yahdha bihadha al-fakhr, kila mmoja alikuwa anataka kumchukua ili amlee na ili awe ni mwenye kuketi naye. Na inshallah taala tutajua ni kwa nini kila mmoja alikuwa na kuwa ni mwenye kuharakisha kumchukua ili awe ni mwenye kumlea. Wa fi ihtifalin khas, na katika mahafali khas, na katika sherehe maalum, yani awe namchukua na awe ni mwenye kumfanyia sherehe maalum. Anasema shekhe kwamba sayati sharhu, yani maelezo yake kwa urefu zaidi itakuwa ni yenye kuja baadaye, yani historia hii
Naam, inshallah taala tutakuwa wenye kunukuu kutoka katika vitabu vingine vya kitarehe, ilifanyika vipi, kivipi, wapi, lakini sasa pia sharhi yake itakuwa yenye kuja katika aya ya 44 katika sura hii, na inshallah taala tutakuwa wenye kuipata baadaye. Kisha wakullama shabbata wataqaddama biha al-um dhaharat atharu al-udhma. Sasa hapa hatuna haja tuelezee vipi ilivyokuwa, ni nani aliyechukua. Hapa ni kwamba tutaenda moja kwa moja kwa maisha yake Bibi Maryam, kwamba tayari Nabii Zakaria alishamchukua na akawa ni mwenye kumlea. Sasa umri wake ulipokuwa ni yenye kuendelea, Bibi Maryam alayha salam, wa kullama shabbat wa taqaddam wa kullama shabbat, yani na kila wakati ambao kwamba alipokuwa sasa amefika katika umri wa ubarobaro, wa taqaddama biha al-umru, na umri wake umeendelea sana, dhaharat atharu al-udhma, athari ya utukufu ilikuwa ishaanza kuonekana kutoka kwa Bibi Maryam, waljalal, pia na utukufu alaiha kwake Bibi Maryam, akthar ila haddin, yani ilikuwa inaanza kuonekana kwa zaidi, yani kwa kupita kiasi ilikuwa ishaanza kuonekana. Yaqulu alquran anha, Qurani inaeleza sasa kuhusiana na utukufu huo ambayo kwamba tunaongea kuhusiana nayo. Aya inasema bismillahir rahmanir rahim, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Utukufu wa kwanza ni kwamba aya inasema kullama dakhala alaiha Zakaria, kila mara Zakaria alipoingia, Nabii Zakaria alipoingia kwa Bibi Maryam alayha salam. Na tapata vipi? Yani kila hali yote ambayo kama imepita tutakuwa wenye kueleza baadaye. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, yani kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake, wajada indaha rizqa, alimkuta na vyakula. Kila wakati alipokuwa anaenda kwa Bibi Maryam alimkuta na vyakula. Sasa inshallah taala tafsiri yake itakuwa ni yenye kuja baadaye, lakini wakati huu tutakuwa ni yenye kuelezea hii mihrab nini maana yake. Kwa ajili tunapata katika Kiarabu tuna neno mihrab, katika msikiti kuna neno mihrab. Sasa hii mihrab nini maana yake? Anasema kwamba katika maulama wanasema kwamba al-mihrab katika kitabu hicho cha tafsir al-amthal, al-mihrab huwa al-mawdhi'u alladhi, katika mihrab ni sehemu ambayo kwamba yukhassas fi al-ma'bad liimam al-ma'bad, ni sehemu ambayo kwamba inahusishwa katika hekalu, yani katika sehemu ambayo kwamba ni ya kuabudia ya kiongozi wa sehemu ya kuabudia, yani kiongozi anaketi mbele, hiyo sehemu inaitwa mihrab, na imehusishwa tu kwa ajili ya ule kiongozi ambaye kwamba anayesalisha au anayeongoza ibada, au li afrad, au kwa watu maalum ambao kwamba ni viongozi walioteuliwa, wanajaliwa sehemu yao maalum ambayo kwamba inaitwa mihrab. Wadhakaru fi sababi tasmiyatihi, na imetajwa katika sababu ya kuitwa mihrab bihadha al-ism aujuh kathira, imetajwa sababu ya kuitwa mihrab katika njia tofauti tofauti. Wakati ambao kwamba tunaposema mihrab, kwa nini imeitwa mihrab? Kuna njia tofauti tofauti ilisababisha kuitwa hivyo. Ya kwanza kabisa ni njia tatu ndio ambayo kwamba maulamai wamekuwa wenye kuelezea katika kwa nini imeitwa hivyo, yani katika kuitwa jina mihrab. Ya kwanza kabisa ni kwamba inna al-mihrab imeitwa mihrab. Kwa nini? Min al-mihrab, min al-harb afwan, imeitwa mihrab ambayo kwamba inatokana na jina harb. Harb maana yake ni vita, harb ni vita, mufrad ni harb, yani moja yake ni harb, nyingi ni hurub. Sasa anasema summiya bidhalik, imeitwa mihrab hivyo liannahu, kwa sababu hiyo mihrab ni nini? Mawdhi muharabati shaitan, ni sehemu ya kupigana na iblis na shetani, wal ahwa, na sehemu ya kupigana pia na matamanio. Kwa hivyo hiyo sehemu ambayo kwamba inaitwa mihrab ni sehemu ambayo kwamba ni sehemu ya kupigana na shetani
na matamanio. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, wal akhar, na kauli ya pili, inna almihraba, hakika mihrab sadrul majlis, yani mihrab kama mihrab ni sadrul majlis. Nini maana sadrul majlis? Sadrul majlis ni mbele ya kikao, yani sehemu ambayo kwamba watu wanaitana kikao. Kuna wale ambao kwamba wanaketi mbele na kuna wale ambao kwamba wanaketi nyuma. Sasa inasadikika kwamba wale ambao kwamba wanaketi mbele, hiyo sehemu ndio inaitwa mihrab. Thumma utlik, kisha pia ikatumika ala sadri al-ma'bad, kisha pia ikatumika katika yani matangulizo ya nini ya hekalu, yani sehemu ambapo kwamba watu wanaabudia. Kwa hivyo mwanzo ilikuwa inatumika katika mwanzo, yani wale ambao kwamba wanaoketi mbele ya kikao, alafu kisha baadaye ikatumika kwa wale ambao kwamba katika sehemu ambayo kwamba inatumika, yani sehemu iliyotangulia ya sehemu ambayo kwamba watu wanaabudia. Alafu ya tatu, hiyo ni kauli ya pili. Kauli ya tatu, innahu, hakika hiyo mihrab yutlaqu ala kulli al-ma'bad, yani mihrab inatumika katika sehemu ya kuabudia nzima, yani mfano kama ni msikiti yote inaitwa ni mihrab, si kama kauli ya kwanza na ya pili. Kauli ya kwanza la, kauli ya kwanza ni sehemu maalum ikiongozwa msikiti, sehemu ambayo kwamba anaongozea ibada. Alafu kauli ya pili ni tofauti kabisa. Kauli ya pili ni mwanzo au ni sehemu maalum ya kiheshima. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba wanaketi nyuma na kuna wale ambao kwamba wanaketi mbele. Wale ambao kwamba wanaketi mbele ni waheshimiwa na nini, hapo ndio inaitwa mihrab. Na ikatumia wakachukua wana lugha kwamba hii sehemu ambayo kwamba wanawaketi waheshimiwa, wakaichukua wakatumia katika sehemu ambayo kwamba ni ya kuabudia. Lakini sasa nukta ya tatu ni kwamba la, ni tofauti na pili na kwanza. Nukta ya tatu ni kwamba ni sehemu ya kuabudia yote. Ndio maana anasema inao yutlaqu ala kulli al-ma'bad, inatumiwa kwa maana ya sehemu yote ya kuabudia. Wa huwa al-makan, na ni sehemu alladhi yukhassas lilibada, sehemu ambayo kwamba inahusishwa ya ibada, wa mujahadat an-nafs, na kupigana vita na nafsi, wa shaitan, na shaitan. Tumemaliza neno mihrab. Kwa nini tumeleta neno mihrab? Ni kwa ajili Nabii Zakaria alipokuwa anaenda kwa mihrabu, anamkuta kwa mihrabu ambayo kwamba alikuwa amejengewa Bibi Maryam, alikuwa anapata yuko na riziki. Sasa sisi tulikuwa tunataka kujiuliza hii mihrabu nini, ndio tumepata. Sasa turudi kwa Bibi Maryam. Anasema kaburat Maryam tahta riayati Zakaria, amekuwa mkubwa Bibi Maryam chini ya uangalizi wa Nabii Zakaria alayhi salam. Wa kanat, na Bibi Maryam kanat ghariqatan, alikuwa ameingia na amezama zaidi fil ibada, katika ibada, wa taabud, na pia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bihaith, kiwango ambacho kwamba innaha, hakika Bibi Maryam kama yaquli Ibn Abbas. Sasa Sheikh anataja hadithi ya Ibn Abbas, anasema indama balaghat at-tasi'a, wakati Bibi Maryam alipofika umri wa miaka 9, min umriha, katika umri wake, kanat tasumu nahara, alikuwa nasumu, yani alikuwa anafunga mchana, wa taqumu al-layl bil ibada, na alikuwa anasimama usiku kwa ajili ya ibada. Wa kanat ala darajatin kabira, na alikuwa yuko katika daraja ya hali ya juu, min at-taqwa, ya taqwa, wa ma'rifatullah, na kumjua Mwenyezi Mungu, hatta annaha, ya kwamba kiasi ambacho kwamba Bibi Maryam faqat, alikuwa ni mwenye kuweza kuwapita wote al-ahbar, viongozi wa maahbari, yani viongozi wa msikiti, viongozi wa kanisa, wal ulama, na alikuwa amewavuka zaidi maulamai wa zama hizo katika uchaji wa Mwenyezi Mungu, katika takwa fi zamani, katika zama zake, ambaye kwamba atakayetaka atarudi katika kitabu kinachoitwa Tafsir Majma'il Bayan, ambaye kwamba inshallah taala hii tafsiri ya Majma'il Bayan ambaye kwamba Sheikh Makarim Shirazi amenukuu, tutakuwa wenye kurudi katika hichi kitabu tuone hii hadithi, je, ipo ama
haipo inshallah taala, tutakuwa wenye kuhakikisha baadaye, ambaye kwamba katika Majmu'ul Bayan amenukuu shekhe akisema kwamba mwenye Majmu'ul Bayan anasema wa indama kana Zakaria, na wakati Zakaria alipokuwa yazuruha fil mihrab, akimtembelea na kimzuru katika mihrab, yajidu indaha ta'aman khassa, alikuwa ni mwenye kumpata yuko na chakula maalum, yani haijulikani hiyo chakula inatoka wapi, lakini baadaye itakuwa wenye kueleza. Fa ya'khudhuhu al'ujub, yani alikuwa na shangaa min dhalik, alikuwa na shangaa Maryam, umepata wapi chakula? Saalaha yauman, kisha hadi wakati mmoja Nabii Zakaria akasema hapana. Katika lugha yetu ya kisasa Nabii Zakaria akasema hapana, ya Maryam, anna laki hadha, Maryam, unatoa wapi vyakula hivi, vinatoka wapi? Maana vilikuwa vyakula vitamu kweli yani. Faqalat bi Maryam, akasema huwa min indillah, vyakula hivi vinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu anamruzuku mja wake bila hisab, yani bila kumpimia. Sasa katika aya hii al-aya anasema Sheikh kwamba al-aya la tadhkuru shay'an an mahiyat hadha at-taham, yani aya hii haitaji asili ya chakula aina gani ambayo kwamba ilikuwa inakuja kwanza, wa min aina ja, na sehemu gani ilikuwa inatoka. Lakini baadhi ya hadithi alwarida, lakini baadhi ya hadithi ambazo kwamba tunazipata fi tafsiri al-Ayashi, katika hii tafsiri ya Ayashi ambayo kwamba inshallah baadaye tutakuwa na wenye kuisoma, wa ghairihi, na kando na tafsiri hiyo, annahu kana faqih min aljanna, ni kwamba tukirudi katika vitabu ambao kwamba ni vitabu vya maulama wetu wote upande wote, nasema kwamba annahu kana faqih ni tunda min aljanna, ilikuwa ni tunda ambayo kwamba inatoka peponi, fi ghairi fasliha, ni tunda ambayo kwamba ilikuwa inatoka peponi. Yani kila tunda sisi tunajua iko na fasli yake maalum. Nini maana fasl? Iko na season yake. Mathalan utapata rumani iko na season yake, mathalan utapata apple iko na season yake, mathalan utakuwa unapata tende fulani, tende ambayo kwamba ni ratib, ilikuwa iko na season yake. Lakini sasa utapata kwamba kuna roman inapatikana kwa fasli ambayo kwamba sio fasl yake. Mathalan roman inapatikana katika mwezi ambazo kwamba ni mwezi za joto, wakati ambao kwamba roman si tunajua ni mwanzo wa mwezi wa baridi. Sasa anasema annahu kana fakia min aljanna fi ghairi fasliha, yani ilikuwa ni tunda kutoka peponi ambayo kwamba sio katika msimu wake, alladhi sanubayinu fima baada, ambayo kwamba tuelezea baadaye. Tahdhar bi amri Allah, ilikuwa inamjia bibi Maryam au anateremshia bibi Maryam ila almihrab, yani sema ambayo kwamba alipokuwa, walaysa ma yadu ila alujub fi an yastadhifa Allah abdan taqiya. Kwa hivyo anaendelea kama anna i'tibara rizq, kama vile kuchukulia neno hii rizq, taama min aljanna, yatabayan min alqara'in allati nara fi thanaya alaya, kama vile pia sio matunda peke yake bali hata chakula ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja, tunaona kwamba alikuwa analetewa kutoka peponi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu akisema wa ambataha, na akamkuza, inamaanisha alimkuza bil maana alhaqiqi, yani kwamba kumkuza katika njia yote, yani kumkuza kichakula, yani katika kumkuza kichakula na kumkuza pia kiibada. Lakini hapa tunakuja kugundua pia Nabii Zakaria alayhi salam pia alikuwa hajui, hana habari. Pengine kuna mtu anaweza sema sawa, alikuwa analetewa riski, pengine basi tuko na ihtimal, tuko na matarajio kwamba Nabii Zakaria alikuwa anajua kwamba ni riski gani alikuwa analetewa. Lakini tukirudi katika aya tunapata kwamba kuna nukta tatu ambayo kwamba tutaitaja, ni kwamba Nabii Zakaria alikuwa hana habari na vyakula ambavyo kwamba analetewa bibi Maryam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza kabisa, nukta ya kwanza ni kwamba wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba aliposema kullama dakhala alayha Zakaria almihraba wajada inda rizqa, yani kila wakati, kila mara alipoingia Nabii Zakaria
alayhi salam mihrab, kwenye mihrab ya bibi Maryam, wajada inda rizqa, alikuwa anampata yuko na riziki. Sasa hii rizqan ni nakira, wanasema rizqan ni nakira. Nini maana nakira? Yani aina alif na lam, na nakira inaonyesha ni riziki aina yote ile. Yani jina katika lugha ya Kiarabu itakapokosa al inamaanisha ni inabeba chochote. Mathalan ukisema kitabu ni kitabu aina yote ile, mathalan useme qalamun ni kalamu aina yote, lakini ukiweka alif na lam inamaanisha ni kitabu maksus. Sasa katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullama dakhala alayha Zakaria almihraba, kila mara alipoingia Zakaria mihrab, yani sehemu ambayo kwamba alipokuwa yuko bibi Maryam, wajada inda rizqa, alikuwa anapata kwamba yuko na riziki, yani alikuwa anapata uhakika kwamba anaona ndio hii riziki. Sasa hii rizqan ni nakira, ambapo kwamba anasema Sheikh kwamba an-nakira dalilun ala anna Zakaria lam ya'rif nawa hadha rizq, yani alikuwa hajui ni riziki aina gani wakati alipokuwa anaingia. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili kwamba Nabii Zakaria alikuwa hana mafungamano na chakula. Jawabu Maryam ni jawabu ya bibi Maryam allati qalat, ambayo kwamba anasema min indillah, inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni dalili pia ya pili. Dalili ya tatu ni wakati ambao kwamba Nabii Zakaria alayhi salam alikuwa anataajab, yani umepata wapi hii? Yani mimi niko na wewe, lakini umepata wapi hii? Mimi ndo nakuangalia kama mzazi wako kama nani, lakini umepata wapi hii? Ni kwamba hiyo inaonyesha pia alikuwa hana mafungamano na chakula. Tukiendelea katika aya ya 38 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hunalika daa Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'u du'a. Sadaqa Allahul aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anaanza nukta nyingine baada ya kuona kwamba bibi Maryam amepata himaya, bibi Maryam ameshakuwa mtu mzima. Sasa anasema Mwenyezi Mungu hunalika, pale pale, daa Zakaria rabbah, Zakaria akamuomba Mola wake mlezi, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, akasema ewe Mola mlezi, habli, nipe, min ladunka, kutoka kwako, dhurriyatan tayyiba, uzao mwema, innaka sami'u du'a, wewe ndiye unayesikia dua na unayejibu dua. Anasema kwamba Sheikh baida, yani baida maanake ni ghair baida, anna baadhi almufassirin, ya kwamba baadhi ya wanatafsiri, isipokuwa baadhi ya wanatafsiri wengine wanasema wanaona kwamba rizqan tani hadha at-ta'am ad-dunyawiyya. Kabla turudi katika hiyo aya, wengine wanaona kwamba rizqa, yani rizq ni chakula ambacho kwamba sisi tunatumia hapa duniani. Yaqul Ibn Jurair, kwamba kuna mmoja anapokea, anasema Ibn Jurair kwamba hakika inna qahtan asaba bani Israila yawma idhin, yani qahtan ni ukame iliwapata bani Israil, walam yaud Zakaria qadiran ala saddi jawati Maryam, na inasemekana kwamba ni wakati huo ambaye kwamba Nabii Zakaria alikuwa hawezi zuia njaa ya bibi Maryam, yani wakati ambao kwamba walipatikana bani Israil walipatikana na njaa kali sana. Sasa Nabii Zakaria hakuweza kumlisha bibi Maryam wakati huo, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuteremsha chakula ile. Katika tafsiri nyingine, kabla hatujarudi katika aya hiyo, ni kwamba tukirudi kwa Tabarasi, kabla turudi katika ile aya ambayo kwamba tumesoma, anasema kwamba al-mihrab ni maqamu al-imam al-masjid, ni hiyo maana, yani sehemu ambayo kwamba imamu wa msikiti anakuwa ni mwenye kusali. Wa asluhu akramu mawdhi fi al-majlis, yani na asili ya hiyo mihrab ni sehemu ambayo kwamba ni tukufu ya mtu ambaye kwamba yani ni arsh ya kikao, yani arsh ya kikao ndio hicho katika lugha nyingine. Yani arsh ya kikao, yani maana yake ni sehemu ambayo kwamba ndio nguzo katika kikao.
kuna nguzo ya kikao, yani sehemu ambayo kwamba anaketi mkuu wa kikao, ndo ndio sehemu. Waqala Zujaj, na akasema Zujaj ni mwana mwingine wa lugha, anasema huwa al-makanu al-ali sharif, ni sehemu ambayo kwamba ni ya juu na ni tukufu. Sasa katika Tabarasi anaanza katika hiyo hiyo aya ambayo kwamba tulikuwa tumesoma aya 32 kabla jangia hiyo aya ambayo kwamba tumesoma aya 33, anasema al-maana fataqabbala rabbuha, tena Mola wake mlezi akawa ni mwenye kumkubalia. Nini maana yake? Maa unuthatiha. Hapa ndo nukta muhimu sana ambayo kwamba tulikuwa tunataka tuangalie kwamba fataqabbala rabbuha, yani tena Mola wake mlezi akampokea kwa mapokeo mema na akamkuza na makuzo mema. Anasema maa unuthatiha, Mwenyezi Mungu akamkubalia na uke wake, kwamba yeye ni mwanamke, yeye na wanaume ndio ambao kwamba wanaofaa kufanya kazi msikitini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakabalia, wa radhiya biha, na Mwenyezi Mungu akamridhia, fi nadhri, katika ile nadhiri ambayo kwamba alitoa, alladhi nadharatuhu Hanna, ambayo kwamba bibi Hanna alikuwa ni mwenye kunadhiria lile ibada fi Bait al-Maqdas, ya kuabudu katika nyumba ya Maqdas. Walam yuqbal qabla untha, na hakukubaliwa mwanamke kabla yake, kama vile tunaona shekhe katika tafsir al-amthal anasema fi dhalika al-maana waqila, na inasemekana maanahu, maana yake takaffala biha fi tarbiyatiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye ambaye kwamba alichukua majukumu ya kumlea, walqiyam bisha'ni, na kusimama na kila kitu ambacho kwamba kinamhusu, kila kitu ambacho kwamba kilikuwa kinamhusu. Na wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema biqabulin hasan, kwa mapokeo mema, yani mapokezi mema, biqabulin hasan, yani maana yake ni nini? Maanahu salaka bia tariqa suada, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mwenye kumlea na kumfatisha katika njia ya watu wema, kumfatisha katika maslaki ya watu wema. Huenda hii ni ile dua ambayo kwamba mama yake Hanna alikuwa ni mwenye yani kumwombea mwanzoni. Wa ambata nabatan hasana, na akamkuza makuzo mema. Yani maana yake ja'ala nushuha, yani ja'ala nushuaha, akajalia kuwa kwake nushuan hasana, ni kuwa kwema. Waqila, anasema Tabarasi, inasemekana kwamba khalaqaha, alimuumba. Hapa pia ni nukta muhimu sana ambayo kwamba katika tafsiri iliyopita haikutajwa. Fakana tanbut, alikuwa anakuwa ni mwenye kuwa, yani katika kuwa kimwili. Tambutu fi yaumin, anakuwa ni mwenye kuwa kimwili siku moja. Ma yambutu ghayru fi am, kwa yani yeye alikuwa anakuwa kwa kila siku alikuwa anakuwa, na yule ambaye kwamba hakuwa ni yeye, yani vile alivyokadiri alivyokuwa anakuwa kwa siku moja, mwenzake katika hiyo siku moja alikuwa anakuwa kwa mwaka mzima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia alimfadhilisha. Inatoka kwa Ibn Abbas kwamba Ibn Abbas, yani maneno hiyo inatoka kwa Ibn Abbas. Waqila, na inasemekana ambata fi rizqiha wa ghadha'iha hatta tammatil imra'atun baligha, na inasemekana pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkuza katika riziki yake na vyakula vyake, hatta tammat imra'a baligha, hadi akafika umri wa kubalighi. Imepokewa katika hadithi ambayo kwamba hii tutasoma ya mwisho, alafu inshallah Ta'ala tutakuwa wenye kuendelea katika siku zinazokuja. Lamma balaghat, wakati ambao kwamba alipofikisha umri, yani imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas, anasema lamma balaghat 9 sinin, alipofikisha umri wa miaka 9, samat an-nahar wa qamat al-layl, na alifunga mchana na alikuwa anasimama usiku, yani sala za usiku. Wa qamat al-layl wa tabattalat, mnakumbuka katika surat kama sijakosea, surat Muzammil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu wanqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila, mpaka watabattal ilayhi tabtila. Sasa atabattul ni nini maana yake? Atabattul maana yake ni yani al-inqita ila ibadatillah, ni mtu kuelekea moja kwa moja ila ibadatillah, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watafarrugh, na kujipwekesha na kujiweka peke yako.
na kujiweka peke yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa tark al-inshighal الزائد na kuacha mashughuli ya ziada bi umuri dunia, kwa ajili ya masala ya dunia. Hata ghalabat al-ahbar, hadi akawa ni mwenye kushinda hawa ambao kwamba wanajiita al-ahbar. Inshallah taala katika aya ambayo kwamba tulisoma aya 34 katika kikao ambacho kwamba kinakuja, tutakuwa ni wenye kuendelea nayo. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe maqam ya hawa waja wema, maana katika kufika katika hizi maqam inataka bidii na inataka mtu kukusudia na inataka mtu kuweka nia na inataka mtu kujisukuma kiasi ambacho kwamba kila siku uangalie, mimi leo nimezidisha nini katika ibada yangu, mimi leo nimezidisha nini katika imani yangu, mimi leo nimezidisha nini katika mizan ya mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanihukumu nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.